Asante sana, asante sana, asante sana. Wapi kelele ya Daktari Matiangi? Wapi kelele yake? Asante sana. Sasa DJ, DJ. Sasa nitachukua ratiba na nimkabidhi rasmi Mheshimiwa Junet Mohamed aweze kuendelea. Wangapi wanataka kusikia sauti ya baba nione kwa mkono? Baba endelea, siendelee. Sasa naomba tuweke mabango chini ili niwajulishe viongozi gani wako hapa na baba atuongeleze. Zina mna hiyo? Tuweke mabango chini, tutulie sasa, tutulie. Sasa nataka nikikuita majina usimame juu utambulike tafadhali. Sawa? Tuko hapa na Mheshimiwa James Opio Wandayi. Mkono juu namna hii. Tuko hapa na mwakilishi ya vijana Zena Lametiani yuko hapa. Tuko hapa na mama. Tuko hapa na Mheshimiwa Ukioma yuko hapa. Majority leader ya County Assembly yuko hapa. Speaker yuko hapa. Mheshimiwa Zambia yuko hapa kutoka Kilome. Mheshimiwa Onyonka yuko hapa kutoka Kisii. Tuko hapa na Gladys Wanga kutoka Homa Bay, gavana wa Homa Bay. Tuko hapa na Mheshimiwa Shabal yuko hapa kutoka Mombasa. Tuko hapa na kiongozi ya Wiper hapa, coordinator, chairman ya Wiper yuko hapa. Tuko hapa na Peter Kenneth yuko hapa kutoka Muranga. Tuko hapa na Mheshimiwa Dr. Mukhisa Kitui yuko hapa. Tuko hapa na Solicitor General anaitwa Ken Ogeto yuko hapa. Tuko hapa na PS Mochacha yuko hapa. Tuko hapa na rafiki yangu anaitwa Onduso yuko hapa. Tuko hapa na Simba Arati kutoka Kisii yuko hapa. Haya. Nitakuita. Sasa nataka watu watatu peke yake waongee hapa kwa sababu tuko na mkutano zingine upande huko. Tunaelekea mbili kubwa. Sasa bwana speaker, leo utasema baadaye. Nimekutambua tafadhali. Asante. Haya, asante sana. Sasa nataka nimwalike Simba Arati aje awasalimie. Simba Arati kwa haya. Abantu wa Mintombi ya mole. Tiango tokuana nioko bokoi guys to the twins. Nchen Simba Arati. E governor etenene Kisii County. E tuacha gai galero. Kwa mwole raira more dinge kura. Mbale nga bakwa raira more dinge kura. Ege ntokio mwelio. Nto guancha omogaka raila molo dinga. Atoe na intuye kirokili. Kia intiri ya kika ndego tikara kusiga. Hey, Matiangi bono kibuwa tira agwe. Mbia mono nyasaya haba sisenye. Thank you. Haya, sasa nataka kualika Governor 001 Governor Hassan Ali Joho. Mukongangari kinoma. Tusalimiane na mkono namna hii. Na swali moja peke yake. Nataka niwaulize huyu mtu anaitwa Fred Matiangi. Mnamjua? Kwao ni wapi? Amezaliwa hapa. Amesomea hapa. Amekulia hapa. Uongozi wake unatoka hapa. Nataka niwaulize. Kwa hiyo huyu Matiangi ni mtoto wenu. Sivyo? Na nyinyi mnaangalia siasa ya Ruto. Adui mkubwa ya Ruto, ngoja. Adui mkubwa ya Ruto number 1 ni Fred Matiangi. Si mnajua hivyo? Si mnamuona? Kila akisema anasema tadili na Fred Matiangi. Sasa nataka niwaulize. Mnajua wazi Ruto akikuwa rais namna hii, mtu ya kwanza atakanyaga ni Fred Matiangi. Mtakubali awe rais kweli? Mtakubali? Mutakubali pande ile nyuma? Mutalinda kijana yenu? Ya mwisho nataka niwaulize, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya
tarehe 9 mwezi wa 8 atakuwa Raila. Atakuwa Raila. Mungu awabariki. Daktari Fred Okengo Matiang'i. Abantu wa mintumbu ya mole. Buya mole naende. Buya mole kabisa. Buya mole kegima. Ngorokia mawako yo buwanchari. Yeso mwako yo toliko mo. Asante. Abantu wa mintumbu ta yeto monte kerete ikeye moiga. Abana wa mintumbu. Ekeroko lige lienze ye bunere iga. No te kerala lige lienze ya itobu na ye lingire iga. Aba antobonzi enze ingima. Ba anachire kina. Kogende somo gakoyo. Iko mota ke tobe esese rekari kosi tobe isiko. Tobe esese rekari. Enche la yokanda wa tebi ya ba antoba minto. Onye tota ke te koba esese rekari. Tobe somo gakoyo. Kwa iwana nire. Namba ibere mumanye to mwako yo kugambere nseye unabwa to bwanje niyo bone nato ire mere ma serikali akambe kantika tike nseye moiga bakakwa na nomo wako yenere bakambe ka katika tia yo mota getendwo mbero mbabu aterere bone gendo to kora niki go to kubo kamambi twenzi to akiro mwako yo jikura. Na abasoro ira abantu ba minto tito baisa ko baisiko ya sabantu bande bale twaiwana nire ekiagera yo toko bere ese serikali baguzintu ntwana ko bere isoko ese serikali ukole rei gango teba omoga ko yono yo minto se ito igaiga naenda sen enjale se ito iga naenda tuens no otro wete ko unyanza iga yo toro rokia maskani ya manene to isoko bwater na tuens piko unyanza. Toa kera ini ya mesa kwe kera ini, tobe kera ini kurumayaga. Tikamba bori riswari ya limo. Itaketera romonge liba kama isoma lale saba antoponzi baroche. Mwangere liba kambe kera ini isoma kako yumayaga. Ngoroki waliba angere la ini higa. Your Excellency. Hawa watu wote hapa ni nyumbani. Na nimewauliza hapa mchana wamesema tupike la ini sisi wote behind you. With at most conviction na sisi wote kwa niaba yangu mimi viongozi wa hapa, all professionals who are here, those who are not here, sisi wote we will queue behind our mzee here na safari tutakuwa pamoja. Sasa sisi tutakuwa na baba na mother twaiwana nire ukole rei kege ntae kemo ngete enu usue takika abantu wa minto abana wa minto. Intuna abantaba ya na inda abantu banyama yanko bakirambu ya mono moro kiria masikaniga. Ekero toko kora chikura na boto kwenta kutuwa robo zarabu no moro kiriga. Toko tekera na tuenzi pi, eko cha wikajita rikijito na chekina. Ekiagara wana abonsi baku wali chikura na abaminto. Titoba isa kwa korese egi aze chikura, tochiku wata na chingoma. Ebi nto muna bibi ya bete wa songo ikorone bibo soku, ntoba sawa kora minto biria. Toa iwana nire. Topuka atio morembe, tokole minto biya masikani. Ndo ike tocho raba la iba ito tuwa iwana nire. Ndabali bako likichikura mwezi ipina abami nto. Ndo ba anchete. Na hende tuta ketomoto kuwa nire buhuya. Abana abana wangina abana baka kabako chakoneche kina. Oyo omora aigwe gentara aigwe. Tuwe nto bekele ini maga ya eto mokonye. Tuwa anchira nire. Bono nta ito kubate viga. Ntara rangeli bono former vice president. Endu uyane. Kalonzo Musyoka. Mimi nataka kuambia hivi watu wetu. Tukiwa hapa na wa viongozi. Unajua kuna sambli mbili Kenya hii mnaona mahali tumia hiko. Kuna viongozi wale wa kuaminika hapa wako na historia. Mimi nataka kukaa na hawa wazee na huyu mama. Tumekubaliana? Sababu wazee wanemo tayenge ende sichi bali mo jirijini. Aba antu wali na maoji. Mwanjire ntogende sobo choni bolia. Mheshimiwa kama Vice President Kalonzo Musyoka na kualika tafadhali usungumuze. Abantu ba mito mpio more mwesi. Morega. Asante.
Mimi si mtu wa kubabaishwa na moshi kidogo. Na ndio nimerudi hapa Gusiland hata kama ni nyama. Wajue hawatatuweza na fitina kidogo. Tena hapa ni nyumbani na siwezi kupukuzwa nyumbani. Kwa hivyo leo tumerudi, muniruhusu nianze na yale ningenena jana. Ninene nikiwa hapa. Tulikuwa na mkutano wa akina Omongina. Na vijana wetu pia wakakuja. Message ya jana kwa Omongina wote wa Kenya, sio wa Kisii peke yake. Hii ni wakati wetu. Baba Raila Amolo Odinga ametukumbuka. Hii kiti amenipatia ya running mate. Sio mimi peke yangu, ni wanawake wa Kenya. Tunaambiwa amkeni, wakati wetu ni sasa. Na kama sio sasa, ni sasa hivi. Na hiyo ni kusema kwa serikali ya Raila Amolo Odinga, akina mama wametambulika, sio watatambulika, wametambulika. Wachana na wale wanakuambia tutatambulika kesho. Hatuwezi ngojea kesho kama leo tushatambulika. Tumekubaliana akina Omongina. Hata wazee Omugahakana. Hata wazee Omongina akitambulika, hata mzee ametambulika, hata watoto. Umejua boma yote imetambulika. Na kwa kikapu ya baba mtasikia akiongea yeye mwenyewe, sababu siwezi nikasema yale yako nayo wakati yako hapa. Yeye ni kinara wangu, mambo yetu na mwelekeo wetu atawaelezea. Lakini kwa kikapu yake iko kitu kwa kila mtu kwa jamii. Tumesikizana hivyo? Sasa mimi nataka kuomba wanawake wote, sio wa Gusiland peke yake, wa Kenya. Tumetambulika na Azimio, piga kura kwa Azimio, mahali maslahi yetu na ya nyumba yote itashughulikiwa. Na tusikubali kurudishwa nyuma tena. Mnafurahia kuona msichana wenu Susan Mochache akiwa ameshikilia kule juu. Mambo ya health ni yeye amekalia kule juu. Mumefurahia wale wengi mumeona wakiwa na maofisi kwa serikali. Sasa serikali ya Azimio, wamama wataongezeka, vijana wataongezeka, wazee watakuwa pale pale, jamii yote itakuwa ndani yake. Na hata walemavu hawatawachwa nyuma. Kila mtu kwa boma atakuweko. Hii ni serikali ya kuleta kila mtu kwa meza. Na tunajiita Azimio la umoja. Bila umoja, boma haiwezi songa mbele. Bila umoja, county haiwezi songa mbele. Bila umoja, nchi haiwezi songa mbele. Na sisi ni watu wa kutulia, sisi ni watu wa amani, tusiletewe vurugu na wengine. Hata kura tunaomba kwa unyenyekevu. Unajua kura iko mfukoni mwako. Hatuwezi tukaitoa kinguvu. Lazima tuongee kwa unyenyekevu, tukuelezee. Ukishika, wewe ndio utaleta hiyo kura kwa hiari yako. Tuko hapa kuomba kura zenu, kumwahidi tutawafanyia kazi na kumkumbusha sisi si wageni kwenu. Kama kinara wangu Raila Amolo Odinga, munamuelewa na mmempatia support safari nyingi. Miaka yake yote ametetea Wakenya, amejinyima kwa sababu ya Wakenya wote na haki zenu. Musiende kujaribu mtu hamuelewi, mtu ambao hajaonyesha sifa zake kikazi. Huyu ashaonyesha. Wakati alikuwa waziri wa barabara, na nitarudia sababu lazima kila mtu aelewe. Alionyesha umaarufu wake. Barabara zile zilikuwa mbovu zikatengenezwa, mpya zikajengwa, mpango ya barabara nyingi ikafanywa. Leo hii waona magorofa katika barabara za matown. Hiyo yote mcholo ni wa engineer Raila Amolo Odinga. Yeye ni mchapakazi, sifa zake zilienea
sio kwa Kenya, kwa bara la Afrika na ulimwengu. Sasa hivi, yeye ndiye mshauri mkuu wa bara la Afrika kwa mambo ya ujenzi. Hiyo haiwezi fanyika kwa mtu ambaye siye mchapakazi. Haiwezi fanyika kwa mtu ambaye siye mwaminifu. Uliza wenzetu, ni wapi wamefanya kazi na wamekuwa na nafasi kwa serikali, wakawa na sifa hata kwa kijiji, wacha kwa nchi, hata kwa kijiji yao ya nyumbani. Mimi nasema, ukiajiri mtu kazi, huwezi kumuajiri bila kumuuliza experience yake. Wale hawataki history, sababu history yao ni ile mbovu kabisa. Mimi sita waelezea sababu nyinyi ni wa Kenya na mnaijua. Kama kila mahali mtu anapitia, wananchi wanapiga nduru mali yao imepotea. Hiyo ni sifa ya kupatia mtu kazi. Hiyo ni sifa ya kupatia mtu kazi. Angalia hapa uone wachapakazi wote wako hapa. Patia serikali ya baba na mata kazi uone tukufanyie. La mwisho, jana ati wakatuletea mipango yao. Mipango ni rahisi sana. Unaweza kusimama, utuhubirie, ueleze mipango. Lakini mipango yote ya maendeleo inahitaji pesa. Kama pesa ya serikali yote itaporwa vile inaporwa leo hii, kama itaendelea kuibiwa na kutumika vibaya, mipango itafanyika na nini? Watu wamejifanya matajiri na pesa ya umma, wanatembea na mifuko wakichotea watu pesa. Lakini nataka kuwaacha na kitu moja. Tuigwanire. Nataka kumuacha na hii neno. Pesa ya tajiri haiwezi tosha umma. Sijasikia tajiri hata mmoja amepeleka watoto wa kijiji yake shule na pesa yake hata tammoja. Sijasikia tajiri ameweka maji kwa kijiji yake hata wiki moja. Sijasikia tajiri ameshindwa na kupata usingizi sababu jirani yake anajaa. Ile pesa inatutosha. Ni kodi yetu ile tumeweka pamoja kama wa Kenya, hiyo inatosha mipango yote ya umma. Kama serikali haitalinda mali ya Wakenya, haitalinda ushuru wetu, hata mtu akitamka maneno tamu namna gani, ujue ni ahadi ya bure kabisa. Na jana hakuna mpango wa kupambana na ufisadi. Mpango wa kupambana na ufisadi uko kwa serikali ya baba peke yake. Na mimi mwenyewe baba amesema tukiingia na Mungu atusaidie na mtusaidie tuingie. Tukiingia amenipatia nyadhifa ya kuwa in charge ya mambo ya sheria na katiba na kupambana na wafisadi. Wewe unanijua mimi si mtu wa kucheka cheka au kucheza masaa ya kazi. Ujue serikali ya baba itachunga mali yenu, iko ma watchmen wa kutosha, mmoja akiwa ndiye huyu. Kwa hivyo walete tear gas, walete nini, tuko nyuma ya baba. Tuigwanire. Muko nyuma ya baba. Ebu nione kura za baba, kura za baba, kura za baba, kura za baba. Asanteni sana. Sasa ni furaha yangu kuita kinara wangu ampatie yale yote iko kwa kikapu yake, na sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Langa mukamba nukobe.